Na Kamishna wa Kaunti ya Nandi Caroline Nzuili na Gavana wa Kaunti hiyo Stephen Sang wamewaonya wafanya biashara wa baa kufuata sheria wanapoendesha biashara zao wakati huu wa msimu wa Krismasi. Na wakizungumza mjini Kapsabet kwenye hafla ya maombi ya kufungua mwaka wafanyakazi wa kaunti hiyo, viongozi hao wamesema watakaojaribu kuongeza saa za kuuza mvinyo bila shaka kufuatia sheria watachukuliwa hatua kali na hata kupokonywa leseni zao za biashara, kama hatua moja wapo tu za kuboresha usalama na afya kwa wote. Naambiwa saa zingine watu wana apply license ya kusukuma bar past 11 o'clock. Mimi natoka natoa directive hapa saa hii, hakuna extension itapeanwa kwa bars. You have to close your bar at the time when they're supposed to be closed. Kama ni kuanzia 5 o'clock mpaka 11 o'clock, that is the time, hakuna extension. Cha muhimu ni tusherekee kwa amani, tuhakikisha ya kwamba tumefuata sheria tukiendelea na sherehe.